how God became a man, that man might be the sons of God. And how do I describe how glory swallowed shame, and instead of shame you gave a crown. I look at me, I see you, and it's a wonder to my soul. Your love for me I can't explain. I look at me, I see you, this is what your grace has done. Your love for me I can't describe. You're beautiful, it's so beautiful. You're beautiful, it's so beautiful. Ndia au kusudi langu ni kukuiteni nyinyi ni kwa ajili ya kusaidiana, kile nilichokuwa nacho tuweze kusaidiana. Lakini lengo mahususi, malengo hasa ni ulemavu. Ulemavu wote, iwe macho, iwe miguu, iwe mkono, iwe masikio, madam ni ulemavu. Uwe bubu, nao ni ulemavu pia. Katika mtiririko mzima nimeamua kuna watu 21. Kwa nataka niwaite nijiridhishe hii ninachokifanya kiweze kukizi lengo. Jina la kwanza naitwa Tito Munyagatwa. Shida yako nini baba? Shida yako ni mguu umevunjika. Mwaka huu hujaunga. Asha Sarumu. Sari Makika. Mwingi Rashidi. Nimekuona. Nema Makiria. Sabina Lawrence. Nimekuona. Hanifa Hamisi. Mwanangu yeye hatembei wala hawezi kula mwenyewe, mikono inakufa na miguu haina. Anaumia. Nimemzaa toka 75 Januari. Nimemzaa toka 75 Januari. Mikono haina nguvu wala miguu haina nguvu. Kwa hiyo asimame wala hawezi kula mwenyewe, kila kitu namhudumia. Naamini wanato taarifa ameleta taarifa sahihi. Ni sahihi kabisa aliyosema mheshimiwa. Pole. Kama kama mzima. Umesimama? Umesimama. Utamsumbua. Yeye lazima tusumbuane. Huwezi kuamini mpaka nitoe kabisa. Ushaniona? Tajiri kitu kinaitwa upendo family. Yaani upendo ulio na Mungu ndani yake. Maana yake tukiwa na upendo tutakuwa kama familia moja. Hatutaona watu wakidhalilika barabarani. Maana yake tutakuwa na watu wa kusaidiwa wanapodhalilika, tutakuwa ni watu kwa kuwabeba kama sisi tulio na ungo na utajiri wa viungo. Hiyo ndio lengo mahususi la kuweza kuitisha conference hii ndogo au kuitisha huu mkutano, niweze kuwasaidia kile ambacho nimejaliwa na Mungu mwaka huu kuwa nacho. Naitwa Mr. Elias Justice Silungu. Nani? Mimi niseme nitakuwa ni manager wa hichi kitendo. Karibu. Nashukuru serikali pamoja na aliyefikiria kwa katika maisha magumu. Chochote mtakachopewa nitapokea na nitaridhika.
Vile wananchi ambao katika mitaa mbalimbali wamekawana mambo ya kusaidia wito wangu nawaeleza tuangalie na sisi vile vile tulikuwa walemavu wasifikirie walichokuwa nacho watumie wao na sisi kidogo watukumbuke. Chukua hichi kitenge. Hichi ni kitenge umepewa. Hujauziwa, umepewa. Hichi kitenge na hiyo gauni ukichapa chini. Mchapie Mungu makofi. Msaidie. Haina shida. Sio kama waliotoa vitu ni matajiri, wako kama sisi na nyinyi. Ila tulipopeleka lugha hii kwao, wametuelewa. Angalia. Kulemba tena. Huyu. Mwingine mnaenda mnabana wenyewe. Hivyo hivyo. Unaitwa nani? Aisha Ramadhani. Chukua na hiyo, wewe ndio unaona mwili mdogo ndio zimepatikana nyingi. Angalia ino mtoto katika nguo zinazoshikwa. Ule mwenye miwani, mpe nyuma mnyamavu wa miwani. Wataenda kuzishika wenyewe. Utavalia hata kidogo. Hapa niko sisi wenyewe hapa kanisa. Unasikia watu hapa. Majina yataitwa. Hiyo ya kwenu uko mwisho. Hilo nimekupa wewe. Sasa mimi nimesahau. Haya bwana. Mpe bibi. Haya bwana. Bibi nyingine. Nikushie kwa babu. Babu akashia. Huyo hapo.
Anayefuata huyo. Huyo hapo mzee Mateo anachukua. Mzee Mateo mtu wake yuko huko. Basi. Watu wengine hao atakwenda kuuza wewe usio wengine. Amepata mbili yule kula na yule atapata mbili. Barakashia. Hilo posti. Hapo Rashidi Jumbe ndo nani? Sababu Rashidi Jumbe ndio Wewe unaitwa nani Jumbe? Hali yako? Marhaba, vipi hali? Hii za ndugu yako. Hapo. Kama halivi. Huyu kuna mtu anampigia yuko nyuma yangu. Mpe babu wa pale nyuma mwekanashia. Bado subiri. Sawa. Shika sabuni. Bado shika sabuni. Bado aisha. Zimeshaisha kwa moyo hawajapata. Bana babu kule, leta babu kule. Leta babu. Baba hapo sema. Ishapewa. Kuna huku. Kuna huku. Wote mpata sabuni mbili. Mama yake. Mama huko umepata wote. Baba hapo umepata. Huyu mpe mama yake. Subiri zote ambazo zimezidi mkononi. Naomba zote sio zidi mkononi sabuni. Moja mpaka waendelee. Peleka mpaka mwisho. Leta tembezo. Aanza nyuma. Mpe dada kule kabisa. Anza alofuatia. Wewe kwanza uchukue wewe. Huyu mpe mama yake. Baki kule kwa baba. Mama nani? Si mama yako. Huyo baba alipo kwenye dada. Nisaidie mpe baba alishika shavu. Huyu ashiki. Bado wawili wale kule. Wape na kina babu hapa. Wazee wangu hapo vipi? Anampa mwanangu. Nauliza wazee wangu hapo vipi? Lakini mguu miaka unapokwenda mguu umenywea umepona. Sasa ile dudu ulimtengenezea limekuwa kubwa. Maana akitembea lile guu linachomoka na anguka. Nikamwambia shilingi ngapi walimtengenezea? Akanambia mimi ninachojua tu huwa nalipia 100,000. Nikamwambia sio shida. Ngoja nizunguke duniani, itakavyokuwa mimi nitakusaidia namna kuuhendo huo mguu. Sasa nimezunguka duniani,
nimepata nilichopata ninachokihitaji Matayo, natakiwa nikipeleke sisi BRT wampe mguu. Sawa. Sio kama naeleweka. Maana nikisema niwatibie jamani, tuombeane Mungu atusaidie siku nyingine atujalie. Sawa. Wewe mguu wako leo kunyonyoka uko wapi? Una mguu wa bandia? Na shida yako nini? Kule chini nimefunga. Kule chini umefunga mpira. Kule kuna Oga gharama yake ni shilingi ngapi? Wangu ni hawa wawili. Stella na yeye mwenyewe. Stella yuko safarini Tabora. Akirudi Stella atafute gharama na yeye kwa sababu Stella atengenezea mguu Tabora. Maana yake faili lake si BRT halipo. Akatengeneze mazingira sisi BRT na yeye nimpelekee hela yake atengenezwe mguu wake bandia. Sio kama anaeleweka. Kwa maana hiyo swala la hivyo vingine ni kuwa na budget ya watu hawa wawili, Stella na Matayo. Sawa. Sio kama anaeleweka. Umeelewa sana. Ila anachojua Matayo atapata mguu kwa maelezo aliyoniambia. Na Stella atapata mguu maelezo yake akikaa kwenye mstari. Atafanyaje? Naomba mfuko wa kwanza. Wa kwanza hapa nimeshampa baba. Wa kwanza wa huku wajoa yuko wapi? Wajoa. Umechukua miwili moja. Miwani huyo. Hapa sasa tujua kina mama. Naomba patie. Ni msangawizi tayari? Hiyo hapo huyo. Msiwapende kondoo mpendeni na mtunza kondoo. Mpisi wa Stella yao hapa. Mungu akubariki. Akuongezee palipopungua. Mwenyekiti, hii sio rushwa. Hii sio rushwa. Hii ni shukrani kwa kutukabidhi eneo la wananchi na wananchi wako ndio hawa. Tulichowapa Mungu anajua mwenyewe. Mungu awajalie afya, wapone. Wantosha. Nakuwa naangaika sisi kwa baadhi. Saba hapa mstari wapo tena. Wewe ndio umepata? Hizi ziko 8. Gawaneni huko kote zitaisha. Kuna wawili hawali soda. Huyo kashachukua naye. Mupe nailoni mwekee kwenye nailoni. Haya, chukueni huko hapo tunazungusha hivi. Kota moja utampa bibi yako, utampa mwanake. Ndio anataja mtu mmoja. Wagawi. Nimelinda. Msao na mbanze malande. Anataka nini malande? Yule pale. Anataka nini? Soda bado. Soda. Elias. Yule mzee pale. Anapewa keki. Keki kapewa. Eti wewe ungepewa nini? Soda. Soda. Leta hiyo. Huyo bibi hapa ametaka soda. Shika wewe. Huyo bibi wa nyumbani. Asa soda. Leta hiyo. Huyu anashika. Anashika. Unataka nini? Jamani, chupa hizo zirudi chupa. Njoo chukua keki. Sana chupa ya kumiminia. Anamimilizia. Nipe mfuko, Mimina. Hapa. Hapo nipe chupa. Mandazi bado huko sana. Mandazi. Magari ndio yanauza hapa.
Babu, hapo wali mandazi tunashuka ni nani? Huyo hapa. Babu mandazi. Huyo hapo mwisho. Mama Idrisa, hapo mandazi ya mwanao. Chukua mandazi ya mama. Chupa jamani, chupa jamani. Harakisha chupa. Kwa makabila, si kwa kidini, si kwa kisiasa. Yaani pahala pa watu wengi anatafutwa mtu mmoja. Huyu mtu huyu alizaliwa wapi, ni kabila gani, alilelewaje, lakini anatafutwa mtu mmoja katikati ya wengi. Wana shida gani, wana usomi gani, wana uwezo gani, lakini anatafutwa mtu mmoja. Sasa leo huyu kijana wenu huyu, sijui alikotoka, kapata wazo hili wapi, kasema anataka kushirikiana na watu wenye hali ambazo hawakupenda kuwa nazo. Hakuwajua kwa sura, hakuwajua mmekaa wapi, hakuwajua dini zenu. Kwa hiyo hapa maana yake hatupo kidini, hatupo kisiasa, ni chama gani, hatupo kivingine, tupo na moyo mmoja wa mtu mmoja. Ana huruma na watu ndugu zake hapo alipo yeye, ana umbali gani, ninyi mkapatikana katika mazingira yenu. Kwa ninachokiona leo ni kwamba wewe ni soda, nimepewa soda ama bwana nacheua, ni kwamba wewe una hali hiyo, sio kwamba wewe ni mbaya sana, yaani sio kwamba wewe ni mkosaji, ila ukajikuta na hali hiyo. Ukubwani, toka umri gani, toka umezaliwa ukapata ukubwani, kwa hali hiyo sio ya kwako. Maana yake basi usiseme mimi niwe hivi hivi ili niwe nasaidiwa. Hapana. Nitaomba nikupe wazo jipya, nikupe wazo mbadala. Gombana na fikra zako, usipende kuwa katika hali hiyo hiyo na huku huwezi kujinasua. Nisikilize vizuri. Leo umesaidiwa kitu kidogo hapa, hujapewa gari, hujapewa nyumba, hujapewa mihela milioni 200,000, hujapewa, ila ni moyo tu wa fadhila. Huyu mtu hakuna aliyemtuma. Huyu mtu sio serikali. Huyu mtu sio sio mbunge, sio diwani, ni mtu binafsi. Kaongea na aliongea nao, waliompa kidogo, waliosema ngoja twende naye. Hapa hatupo tuliopo sio watu wazito. Hatujapaki magari hapa, tuko wa kawaida. Kwa umepewa kidogo, yaani hali yako hiyo umepewa faraja, umepewa faraja. Kwa hiyo nisiwacheleweshe, tuko Dar es Salaam, makimbizano mengi. Ni kwamba mimi mwenyewe namshukuru Mungu kukuona. Mimi sina kitu, nilibeba kitu kidogo humu nini, basi na mimi nimeachia hapo. Mihela sina, hakuna ninakofanya kazi, sina ajira, mimi sio mserikali. Ila huyu bwana kanichokoza, bwana tusaidiane na ndugu zetu. Na mimi nikasema Mungu wangu, sasa Dar es Salaam yote hakuna mitajiri kweli, akina nani hawa na nini, lakini hivyo. Kwa hiyo namshukuru mwenyekiti wa mahali hapa, kapatikana Sangati na huyo mwenye kiu na ndugu zake ninyi. Namshukuru mjumbe, mimi nimempigia mwenyekiti asubuhi ili nipafika Mbisi pajui hapa mwenzenu. Lakini huyu Elias ananisumbua mimi kwenye kufunga simu siwezi, basi kabidi nikubalie, tumefika hapa. Jamani, mshukuru Mungu kwamba hali ulio nayo sio mbaya sana. Wewe sio mwenye dhambi. Wewe sio unamuudhi sana Mungu kakupa kilema. Kwa katika hali yako hiyo sema Mungu, lakini hali hii naomba nifanye wepesi. Kwa kama mtakuwa mmenielewa, nimeongea maneno 7:20, lakini huyu Elias ni Mungu amemtokezea katikati ya matajiri Dar es Salaam, kawapata wachache ninyi.
tumefikia hali hii. Tumekula kidogo, tumenyang'anyana hapa soda. Mimi namshukuru Eliasi, namshukuru mwenyekiti. Huyu bana namba yake naye lakini sikumpata asubuhi. Namshukuru mjumbe kanipigia baada ya kupiga wewe sijui alikuwa anapika misielewi. Kwa hiyo wewe shukuru hichi kidogo ulichokipata. Na katikati ya wengi sasa msigombane, wewe hichi nipe mimi, ni cha kwangu sore. Ni cha kwangu. Umepewa tu kidogo hicho. Shukuru Mungu kwa kumteua mtu mmoja anaitwa Elias. Akakutafuta, umekaa mahali pa shida, naye mwenyekiti kaweka feni hapo. Pamoja hivyo lakini bado ni joto. Hapa ni padogo. Mwandishi wa habari mtafutie maneno mwenyekiti wa mahali hapa, siku naitwaje, mimi nimejenga kimani. Hapa ni padogo. Huyu mwenyekiti ana moyo wa kupokea mtu mwenye jambo lake, anasema anawataka watu ashiriki nao siku moja chakula. Mwenyekiti huyu atafutiwe uwezo, ajengewe ofisi kubwa. Amina. Mwenyekiti wa mahali hapa ajengewe eneo kubwa, na mjumbe wake si yeye anashinda huko ofisini, watajua wenyewe. Mjumbe naye si mjumbe wa serikali wa nyumba 10 ngapi, naye mjumbe ni mtu mwema. Jamani, mimi naishia hapo. Mungu awabariki. Naitwa Gladys Bageni. Kwa moyo huo mlioonyesha msioonyesha, tunaomba tuendelee kushirikiana. Bado tuendelee kushirikiana. Endapo Mungu atatupa uhai. Tunashukuru sana. Amina. Mungu awabariki. Vijana mdogo Eliasi alinitembelea kwenye biashara yangu. Akaniuzia hili wazo, nikaona nimependeza sana kwa wahitaji kusaidia. Naomba tumpokee hicho kidogo tulichokipata. Mungu akitujalia tena mwakani tunaweza tukashirikiana kwa Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kwanza kuwa na afya njema na kukutana mahali hapa. Lakini lingine ningependa kumshukuru Bwana Elias. Kiukweli alichofanya sio kidogo, ni kikubwa sana. Pamoja mitume inasema asiyeshukuru kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiki kidogo tulichopewa tunasema tunashukuru, na sio kidogo, ni kikubwa. Wapo matajiri wangapi? Hii wenyewe Miembeni kuna matajiri wengi sana, tumezungukwa na matajiri. Lakini hata siku moja hawajawahi kuleta hili wazo. Tunasema hapa alipotoa Mwenyezi Mungu amzidishie, pamoja na wake zake wote waliokuja. Tusichoke, na mimi pia nimefurahi sana, mmenipa ushirikiano mkubwa sana toka juzi nilipokuwa nawafuata na kuandika majina. Mmenipa ushirikiano mkubwa sana, tusichoke. Asante. Niliye maskini wa vitu lakini tajiri wa roho. Mungu awabariki kwa hilo, na nibariki na mimi kwa hilo, na endelee kunibariki kwa hilo. Sina majumba, sina magari, lakini si vyote Mungu anaweza kukupa, na si vyote Mungu anaweza kukunyima. Ambacho nataka niwaambie, nimekutana na watu wa namna nyingi kuhusu hili swala. Watu wa dini na wasiokuwa na dini, maaskofu, mapadri, mashehe, maimamu, mashemasi, makatekisti na maparoko. Lakini majibu yaliyokuja yamekuja kwa wasiokuwa na vyeo. Maana yake wasiokuwa na vyeo vya kidini wala wasiokuwa na vyeo vya kimadaraka ya kidunia ndio hawa hapa, ndio safiri nao. Hawa watu kuanzia leo ninatangaza rasmi mahala hapa, mbingu na ishuhudie na ardhi ishuhudie na nyinyi mshuhudie na malaika wa Mungu ashuhudie, mahala hapa patakuwa makao makuu ya hichi tulichokianzisha leo. Hiki tulichokianzisha leo kitaendelea kuwa chini ya mamlaka ya serikali ya mtaa ya Mwembeni. Amekuepo Chogera, hajakuepo, amekuepo sijui nani, yoyote tutashirikiana naye katika jambo lililo jema. Siku zote Ibilisi anapita katikati. Kweli. Na kuombeni sana, muombe dua sana, na mtuombee dua tuliopo huku. Huyu mama kutoa gauni zaidi ya 15 kunipa kukupa wewe, alafu nikamwambia njoo shuhudie ninao hapa.
nina dada zangu, nina bibi zangu, nina mashangazi zangu, lakini sijawapelekea hata sketi hata wala blouse, lakini blouse zenu nimekuletea nyinyi mashangazi zangu, mama zangu, bibi zangu na majirani zangu, marafiki zangu. Nyinyi ni family friend kwangu. Amina. Hii kitu haipo kwenye dini. Isitembee na taswira kwamba aliyekupa ni wa dini gani. Ikishaingia hivyo tumeachana. Hao wenye dini, mbona nimewaambia hawana upendo? Yaani tuna upendo wa kusoma aya tu, lakini upendo wa kuangalia kini cha kuisomea hiyo aya hatuifuati. Mimi ni Mkristo. Kiimani ni Mkristo, very important. Siwezi kubadilika. Nitasimama katika msimamo wangu wa kiimani. Lakini katika utekelezaji, katika maisha ya watu wanaozunguka, sijali dini ya mtu, nitamhudumia vile alivyo, bila kujali alivyo, bila kujali jinsia yake, awe mrembo asiwe mrembo. Kwa imani yangu mimi, Mungu anasema amemuumba mtu kwa mfano wake. Wewe kama unajiona na sura mbovu, lakini ukikutana ndio una sura kama ya Mungu. Ungekuwa mzuri kiasi gani, ukikutana na Mungu ni mzuri zaidi ya kwako wewe. Kama unajihesabu wewe ni mlemavu, ukikutana mbele yako unaweza kuta Mungu ndio ana matege kabisa, alafu kamcheka. Kumbe unapocheka pale ndipo unapokosa baraka ya uponyaji. Watu wamebaki na baraka za kuponyesha watu za maneno. Njoo huku pokee nyumba, njoo huku pokee magari, njoo huku sijui utapona nini, njoo. Mimi sina somo hilo. Mimi somo langu ni kwamba unatakiwa uwe rafiki yangu kweli. Na uniombee kama rafiki yangu mimi wewe, na uniombee na hao ninaofuatana nao katika maisha haya tuliyoanza leo. Mali hapa tuhesabu ni mwaka mpya kwetu. Acha Januari. Leo tarehe 22, tarehe 20 mwezi wa 12 2020. Tuhesabu ni mwaka mpya kwetu wa familia hii, ya watu wenye ulemavu na watu wasiokuwa na ulemavu. Nitaendelea kutengeneza mazingira ya watu wasiokuwa na ulemavu kuwapenda watu wenye ulemavu. Maana yake watu wenye uchumi wa juu wangekubali nilichowaambia, pengine mngekula basikeli wote hao. Lakini bahati nzuri ni ambao hawakuwakubali, hawakutokea. Ambao wamenikubali na wamewakubali, wameleta nguo zao, wameleta sabuni, wameleta mchele. Ninaamini hicho. Ninaamini hicho, nitaendelea kuamini hicho. Ninasema hapa, hii huduma kwenu itaitwa upendo. Upendo leo na Mungu ndani yake. Kwenye upendo Ibilisi ana kazi yake na yeye. Kuna watu wako nje huko wanatamani waniroge mimi nisije nikatoa tena hicho kitu. Yaani kuna vita huko nje wanapambana tena na huo rogo sije ukapokea tena hichi kitu. Mimi nasema hivi, kwa uwezo wa mamlaka wa Mungu Mwenyezi hakuna naye rogo. Hakuna atakaye rogwa, tutakutana na majira na mengine na mengine na mengine. Paka Mungu atakaposema faili lako njoo, itanaweza kaniita mimi akakuita wewe. Nitakapoitwa mimi atazaliwa mbadala wa kwangu mimi atakayeilisi kazi, tutakwenda pamoja. Wamepita watu wenye madaraja ya vyeo na masuti makubwa na magari makubwa. Mwenye gari kubwa ni moja atamekuja ameniletea vitu asubuhi. Wenye macho wameiona. Ni rafiki yangu kweli. Siwezi kuhitaji kazi yake. Nilimpigia simu nikamwambia bwana mimi na tatizo hili. Hili tatizo hili ni langu na ni lako. Likoje? Nikamweleza, akamwambia niko Lindi. Kama niko Lindi, lakini hakikisha Jumapili tutakutana. Amesafiri jana saa 3 anatoka Lindi kuja Dar es Salaam na ameniletea alichokusudia kukuletea. Ameleta boksi moja sabuni za kufulia na za kuogea na nguo kaleta za kwake yeye mwenyewe alizozipenda, lakini kakupenda zaidi kakupa. Sisi kama tunaelewana hivi. Hichi kinaitwa upendo wa familia moja. Yaani tuwe familia moja. Usijihesabu kwa sababu wewe uko hivyo. Mimi ni tajiri wa viungo vyote. Nina mikono, nina miguu yangu, nina macho yangu. Nina hitilafu za kawaida tu za kibinadamu, ima kifikira, ima kimatendo. Lakini matendo yaliyo bora ni haya ambayo tunayaleta kwenu, na nyinyi msadikishe hivyo. Unachokiona kwa msiji wao tumekupa tulichokiona kibaya kwetu. Kasema hivyo, akanambia hicho kitu unachokifanya
Mungu hajaweka kwako. Mtu ananiambia ameongea na Mungu hivi. Nikamwambia sawa. Kama umeongea na Mungu amesema hichi kitu hajakiweka kwangu, niambie amekiweka kwa nani? Leo hajanipa jibu. Maana kutengeneza hii DVD, maana yake nitampa DVD. Akubali kwamba alichokitoa ni cha kwake na Mungu wake wa giza. Mungu wa nuru amelithibitisha hili kwenu nyinyi, kwamba wazo nililoliwaza halikuwa la kwangu mimi. Lingekuwa la kwangu mimi, hivi vyote walivyonirundikia watu hivi, vyote ningepeleka nyumbani kwangu. Mchele kilo 50 wapo ningepeleka kwangu. Watoto wangekula hata miezi miwili kilo 50. Na familia watu wanne. Haya maguo niliopewa masuruali na masuti ningevaa. Yananitosha. Masuruali yananitosha, mapensi yamo. Watoto zangu, mabinti zangu na mke wangu magauni ya kutosha. Lakini tumeyaleta kwenu watu wa Mungu. Sio wabaya hivyo, nyinyi ni watu wazuri kabisa. Ila Mungu ana makusudi yake kwa kila mtu kwa alivyo. Hivyo. Naomba mnielewe hivyo. Ninachosema ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa haya aliyowatenda, yaendelee kumpa utukufu kila kunapoitwa leo. Amen. Cha kuzingatia, msilingize kwenye dini. Mimi dini nazifahamu sana tu. Nimesoma dini lakini si mkuu wa dini. Na sifikirii kuwa mkuu wa dini. Ninafikiria kuishi maisha ya kawaida kama ninyi mlivyo. Maana nimekaa na kwa suspect wakuu wa dini. Wakuu wa dini wana raha yao kwenye ukuu wa dini. Na hapo mwandishi anasema atakuja kusema Mungu anasema mlikuwa wapi, mbona sikuwajua, nendeni siwajui mlikotoka. Maana kondoo ndo hao wamewaacha, wanaangalia sisi wazima tunaokwenda Jumapili, zaka unatoa laki, anasema naam. Sasa wewe zaka lako utatoa lini? Maana yake kuna watu wametelekezwa kwa makusudi, la huku akijua kwamba amewatelekeza. Lakini tusiwezi kuvaa ujinga wa kishetani watu tukawa men suit wote. Lazima mmoja achepuke. Mungu anatumia mtu yoyote. Hukusoma, umesoma, anaweza kukutumia. Kwake sio shida. Kwa maana sema mkitaka mliingize kiimani sana, tutafeli. Na naomba tusifeli. Kwa haya machache naomba niache kwenu kama yalivyo magumu hivyo msafiri nayo. Kwa yule ambao tumemuuzi kwa nafsi yake akijihoji kwa nini tumemupa, aendelee hivyo. Na yule ambao moyo wake unasema ninashukuru kwa alichonipa, aendelee kushukuru hivyo. Na Mungu ataendelea kumfungulia mule alimokwama. Mungu hajawa katili kiasi hicho. Mungu ni muungwana, Mungu ni wa upendo. Anatupenda mpaka leo jinsi hivi tulivyo, kila tunachotoa leo. Naomba nimshukuru Mungu kwa maneno haya machache. Mungu Mwenyezi uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu tunakushukuru kwa haya tuliyotenda siku ya leo juu ya uso wa nchi. Mbingu zimeshuhudia na ardhi imesadikisha. Na malaika wako watakatifu tokea asubuhi wamepanda na kushuka mahali hapa. Tazama, waliachilia amani tangu tulipoanza maagano haya, na leo tunafunga maagano haya. Kwamba Mungu kwa kutuwezesha kwako tutakutana majira kama haya mwaka unaokuja. Kwa kupenda kwako Mungu utaendelea kutupa uhai wa kufika majira kama haya na nyakati kama hizi mwaka unaoanza kesho kutwa. Asante kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza wewe. Mungu ndio uliyeamuru wanadamu kufikiri na kuamua yaliyo mema anayokupa utukufu kila tunapoitwa leo. Tunaamini kwa haya tuliyowafikiri yamekupa utukufu kuanzia leo. Kwa utukufu wa Mungu utaenda kusimama kama Mungu juu ya haya. Ukatutetee na kila vita inayoinuka kwa jambo hili. Mungu wewe ni Mungu wa vita. Vita vyote tunakwenda kutupigania na tukutuacha salama ili tukakutane tena katika nyakati na majira ulizoziamuru wewe. Si kama tunavyopenda sisi bali unavyopenda wewe. Ndivyo utakavyoamuru nyakati hizo tuweze kukutana tena kwa ajili ya kufarijiana. Si kwa kundi hili hata kundi lingine likaongezeke maradufu na hili. Ili Mungu ukaweze kuthibitishia ulimwengu kwamba wapo watu walioumizwa na kuzunika juu ya nafsi zao kwa ajili ya wengine. Ndio maana tumesema wewe ni Mungu wa upendo, utaendelea kutupenda. Nasi tunazidisha mahali hapa chini ya ofisi hii yeye na familia yake.
ukampe uhuru wa kufikiri, ukampe namna kuwaza, ukampe namna kuenenda, namna kutumia nafasi aliyokuwa nayo mwenyekiti, ukamlinde na kumpa afya kila kunapoitwa leo, ili Mungu, wewe ni Mungu mwenye uweza, ukamwezeshe katika magumu yote, ukamwondolee. Mungu kamwangazie nuru yake ya uso wako kila anapokanyaga, kila uadui unaoinuka juu yake. Tunatangaza leo, tunaufuta kwa mamlaka yako wewe, mwenye mamlaka kuzidi mamlaka zote zilipo juu na mamlaka zote za miungu, wakati sio Mungu. Mungu ni mmoja tu tunayekuamini na kukuabudu na kusujudia. Wewe ndio mwenye mamlaka juu ya wote wenye mwili. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kuamuru nyakati kwa kila moja kati yetu. Ndivyo utakavyoziamuru nyakati na majira kwa mwenyekiti Chogero. Baba, ukamwongezee na nyakati zingine katika nafasi ya mwenyekiti. Mungu ukapanue wigo zaidi ya huu aliokuwa nao. Akatamani kuwa waziri, akatamani kuwa mkoa, akatamani kuwa waziri. Ngazi hadi ngazi, Mungu ndio huwapandisha wanadamu. Wenye kiburi huangusha na huwapandisha wanyenyekevu. Ukamfanya mnyenyekevu mwenyekiti wa mtaa huu kila kunapoitwa leo, ili Mungu kampandishe daraja kutoka daraja, utukufu hadi utukufu. Asiangalie cheo cha mtu, akakuangalie wewe mwenye mamlaka ya vyeo vyote, kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe upo, utaendelea kuwepo, kwa sababu wewe ni wa milele. Haya maneno ni kweli na amina. Ninasadikisha nafsini mwangu, ndivyo ninavyoanena, akaendelea kuthibitika juu ya mwenyekiti Chogero. Maana ametukubali kama wanyonge, ametubeba kama wanyonge, lakini mbele ya uso wako sisi ni wakuu. Tutaendelea kuamini hivyo. Sisi ni watoto wa mkuhani, tuendelea kuwa watoto wa kikuhani, tutaishi kama makuhani katika eneo hili. Hakuna ibilisi atakayeinuka juu ya eneo hili, juu ya mwenyekiti Chogero. Tunaamini, tutaamini na tuseme amina. Mungu awabariki. Hapa na mkubwa huyu wetu kama alivyofanyia, kama tulivyoona kusikia ndugu zake, si kwamba ni tajiri kazungumza. Inshallah hakuna kuweza kumshukuru ni Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mjalie Bwana na Bwana Chogero mwenyekiti. Mwakani tena inshallah Mungu akijalia salama, tuone alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kitu ambacho tunakuja hapa mbele yenu hatujakiona. Ni mara ya kwanza katika kuzaliwa kwangu. Nashukuru Mungu kwa kunitoa ulimwengu. Nenda naye basi kama anaongea naye. Nazidi kumpa nguvu waendelee Bwana kuwa kama na utumishi kama wao na sisi akatusaidia kamsaidia mwenyekiti wetu naye ambaye amemweza kumpata huyu bwana mpaka kumleta hapa. Tunasema asante Mungu kwa ukuu wako, ukampe nguvu na yeye ukampe utumishi wake mwema, akiendelea kwenda mbele. Baba, katika jina lako Yesu tunashukuru kwa kuwa sisi watulipo hatuna tena kusema, ila tunakuachia wewe shukrani zako. Amen. Amen. Sana bibi. Shika. Na sala pole pole. Shilingi 5,000 kesho. Na sala wali leo. Zayumba. Nitie na Asha Salumu. Asha Salumu. Salma Kika. Salma Hakika. Basia. Salma. Nani? Mwingi. Mwingi Rashid. Mwingi Rashid. Mzumbi. Yuko hapa. Mzumbi. Patia. Samuel Maziko. Ndio huyo Mzumbi. Sasa mbona unaitika mara mbili? Omari Rashid. Salum Rashid. Nani sana? Sabina Laurent. Zanifa Amis. Anifa. Huyo kwa mama. Nasoro Kondo. Tengoni. Muzna Hamad. Mlembo. Mzee Malande kule. Biba Mare. Biba Tabu Musa. Nasla Feleji ile hapa. Sasa mbona naomba Nasla Feleji. Maandikaje au namtakini? Sasa kwamba tuishie hapa, nataka kukuelezea ambacho tunaanza hapo.